Yes, of course, you know what I'm saying is another beautiful day ambayo imejaa burudani kibao ambazo zinakuja kwako hivi sasa kupitia channel yako JHS Swahili. Lakini kitu pekee ambacho tunatakiwa kufanya kabla hatujaenda mbali ni kubonyeza alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe ili upate burudani zote ambazo tunazoachia kutoka hapa kwetu. Lakini leo moja kati ya ishi kubwa ambayo imeclick katika headlines za mitandao yote ya kijamii katika upande wa burudani ni kuhusiana na sakata la Harmonize na kesi yake jinsi ambavyo inavyoenda. Sasa kuna tetesi ambazo tumesikia za chinchini zinasema kwamba Harmonize ameshindwa kufanya chochote juu ya kesi hiyo na mambo yake yapo hatiani. Na kuna taarifa kutoka kwa watu wa karibu wa Diamond Platnumz wamesema kwamba Harmonize alimcheki Diamond Platnumz na kuna message baadaye nitakuletea ambazo zinaonesha hiyo chatting zote ambazo jinsi ambavyo zimevoenda. Alimcheki Diamond akamwambia bro, nataka kidogo kama unisaidie kiasi cha fedha ili nikamilishe masuala ya mikopo ambayo nimekopa na benki yangu ambayo CRDB. Sasa watu wengi wamekuwa kihoji nyaraka hizo zipo wapi na vitu kama hivyo. Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa. Unaambiwa msanii Harmonize ameshindwa kesi, atakiwa kulipa CRDB malipo mara baada ya kushindwa kurudisha mkopo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa anatakiwa kulipa mamilioni ya fedha. Na msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize anatakiwa kulipa benki ya CRDB fidia milioni 10 gharama za kesi na deni la mkopo la shilingi milioni 103 mara baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Kwa hivyo ni muda mrefu ambao ameuchukua tangu mkopo huo alipochukua. Kwa hivyo CRDB na hisi muda wao ulivuka, wakamwambia bwana, sasa hivi inabidi utulipe fidia kwa sababu muda ambao tumekubaliana umeenda marketi na ndio nadhani hishi ndio ambavyo vinavyoendelea. Sasa CRDB na Harmonize walikubaliana anafungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Kwa hivyo unaweza ukaona picha hapo halisi. Na benki ya CRDB ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani mara baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutoka kwa msanii huyo. Yes, of course, hapa tunakuja kuunganisha dots ya kwamba msanii Harmonize mara baada ya kukopa na taratibu zote kulikuwa kuna usumbufu ama ucheleweshaji na mamoja ama nyingine katika ubia wake na CRDB, ndio kitu ambacho kimewafanya CRDB mpaka kufikia uamuzi wa kwenda mahakamani kwa sababu imeona is too much. Na mpaka sasa hivi ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakufika mahakamani. Dot nyingine pia tunapata kwamba CRDB walikuwa waaminifu na pia walikuwa ungwana, walimuita mahakamani mara kadhaa Harmonize lakini yeye alikiuka. Sasa sijui kutokana na ubizo kazi zake ama kwa sababu anajiona star, sijajua, na ndio maana CRDB wakaona kama ni dharau kisa wewe msanii unataka kufuata matako. Kwa hivyo wakaamua kufuata mkondo wa sheria na sheria ikachukua hatima yake. Na Harmonize anatakiwa kulipa benki hiyo kiasi cha shilingi milioni 103 kutokana na mkopo aliochukua katika benki hiyo na kushindwa kulipa kwa kuzingatia makubaliano yaliyowekana na benki hiyo. Sasa ukitaka kuona umbali wa taarifa hii ama kujua kwa kina kile ambacho kinaendelea, wewe bonyeza alama kengele subscribe kama nilivyokuambia ili usipitwe na habari zote za kiburudani ambazo tumekuandalia hapa. Na Stay tuned, tunaendelea kuletea habari hii kwa kina na video inayofuata nitakuonyeshia chatting ambazo amecheza Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo issue akitaka kumuomba msaada Diamond kwa sababu mambo yamemfikia hapa. Na kunapoendea kuna kesi nyingi ambazo tumezishuhudia wasanii mbalimbali wameshindwa kulipa. Hata tunaona sasa hivi Paul Pogba amefungiwa na katika soka kutokana na matumizi ya dawa za kutunisha misuli akatakiwa kulipa faini. Sasa hicho kitu ambacho kinamuendesha mpaka sasa hivi amefikia hatua ya kuweka rehani jumba lake la kifahari. Sasa hivi anaishi huko Italia katika nyumba ya Cristiano Ronaldo. Kwa unaweza kuona kesi kama hizo ambavyo zinavyoharibu mali pamoja na vitu kama vya wasanii.